Safari yangu katika banda hili la utamaduni limegota katika kituo cha Old Moshi. Nimevutiwa sana na vinu, vikombe na baadhi ya vitu ambavyo viko hapa. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba tupo na mhusika ambaye yeye anasimamia banda hili. Natamani kufahamu, wow, wanafanya nini? Habari? Salama. Majina yako unaitwa nani? Naitwa Ichikaeli Malisa. Ichikaeli Malisa. Ndiyo. Hii bila shaka ni la Kichaga kabisa. Nyumbani kabisa. Kwa mfano nataka kusalimia Kichaga anasemaje? Shimbon shapo. Shimbon shapo. Sawa kwa Kichina. Hapana, kawaida tu. Haya, tunatamani kufahamu, pengine mnahusika na nini ama mnafanya nini? Sisi Old Moshi tupo kati chini ya utalii utamaduni Tanzania. Na sisi Old Moshi tunafahamika zaidi kama kijiji cha historia. Tumebebwa zaidi na historia. Na moja wapo ya historia ambayo tunayo ni historia ya utawala wa wakoloni, ambayo katika hiyo historia tumebebwa na chifu wetu ambaye alikuwa anaitwa Mangi Meli. Huyu chifu alikuwa kipindi hicho wakoloni wamekuja, walipokelewa vizuri, lakini baadaye kukawa kuna conflict ambayo iliendelea baina yao. Kwa hiyo kukawa kuna mvutano ule wa hapa na pale baina ya wakoloni ambao walikuwa ni Wajerumani by that time na yeye sasa na jamii nzima ya Wachaga. Na baadaye kama unavyoona tunaichi kitabu ambacho kimeandikwa Mangi Meli Remains. Huyu chifu baada sasa ya kuona kwamba imeshindikana, ilibidi ahukumiwe kifo. Na kifo chake kilikuwa kidogo ni cha kikatili, walimnyonga, ilimlazimu wajinyonge peke yake, then wakamkata kichwa. Na baada ya kumkata kichwa, kile kichwa chake kilipelekwa Ujerumani. Humu katika hichi kitabu kumeelezea historia ya maisha ya Mangi Meli pamoja na kifo chake pamoja na kitu ambacho kinafuata. Lakini kikubwa kuhusiana na hii, kuna project hiyo ambayo ilifanyika kwa ajili ya kuwezesha kurudisha lile fuvu la kichwa chake. Maana kile kichwa kilikatwa na kikapelekwa Ujerumani, hakijarudishwa mpaka hadi sasa hivi. Hapo ndo swali nililotaka kuja nalo kwamba bana inakuaje, kuna kipindi nilisikia kwamba Mangi Meli kichwa chake mnafanya utaratibu kirudi. Umesema kwamba imeshindikana kichwa kurudi. Ni kwa nini imeshindikana kichwa kurudi? Kulingana na kule sehemu ambapo vilipelekwa, kwa sababu walisema vilipelekwa kwenye museum, kilitafutwa hakikuonekana. Kwa hiyo inasadikika kwamba kuna vichwa vingine ambavyo vilichomwa moto. Ila baada ya hii kampuni ya Flinworks ambayo ilishirikiana kuandaa haya maonyesho ya filamu ya Mangi Meli, walilazimu mjukuu wa Mangi Meli kwenda Ujerumani na akachukuliwa DNA kwa ajili ya kupima baadhi ya mafuvu ambayo yamebaki kule Berlin ili kiweze kutafutwa. Kwa hiyo sasa tunasubiria yale majibu. Kama kitakuwepo katika yale mafuvu ambayo walisema ni zaidi ya mafuvu 1000, then kitapatikana na kitarudishwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tunasubiri ripoti. Okay, imechukua muda gani pengine tangu umeanza kufuatilia hili swala mpaka sasa? Ni muda mrefu, kwa sababu kwanza ilianza familia. Na familia waliposhindwa sasa ndio baada ya kuja utalii utamaduni ikawa inasaidiana na familia. Kwa hiyo tangia utalii utamaduni wa Old Moshi uingie mwaka 2017 ndio zile juhudi ziliendelea kuwekwa msisitizo. Lakini before familia kama familia walikuwa wanafuatilia kichwa cha babu yao. Serikali inawapa support kiasi gani katika hili? Serikali ilitoa tamko kipindi cha nyuma, nadhani ilikuwa ni mwaka jana, kwamba masalia ya vitu vyote vile vya utamaduni ambavyo vilichukuliwa kutoka Tanzania kupelekwa katika zile wale nchi ambao walikuja kutawala huku wavirudishe. Kwa hiyo nadhani pia wanafuatilia kwa undani zaidi. Okay, neno moja la mwisho kuhusiana na wageni, la kuambia wageni kuhusiana na Old Moshi. Kuhusiana na Old Moshi hatufanyi historia tu, kuna vitu vingi ambavyo mgeni anaweza akapata, ikiwemo kutembelea waterfalls, kufanya coffee tour, pia anaweza akaparticipate katika activities za kupika chakula cha asili ya Wachaga. Anaweza kujiandalia chakula chake cha mchana au chakula chake cha usiku, na akapata ile experience ya kujua ni jinsi gani Wachaga wanaishi na namna gani vyakula vyao vya asili vinaandaliwa. Kwa hiyo tuna vingi sana kule Old Moshi mbali na historia.